Habari za jioni, karibu sana kwenye live na Superwoman. Hapa ninazungumzia projekti yetu ya kuinua wanawake kiuchumi na kielimu pia, ambayo hii ni mahususi kwa ajili ya kuwajenga kiuchumi, kwa maana ya kuwapatia kazi, ajira ambazo ni mwanzo mdogo unaoweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumeupatia mwongozo wa kujiboresha ambao unakuuliza unataka kulipwa zaidi. Sasa huu mwongozo kazi yake ni kukusaidia uweze kujiboresha, kwa sababu mtu anayelipa zaidi analipa ubora wa kazi, analipa uchapakazi, analipa maadili mazuri, analipa tabia njema. Yaani ni mjumuiko, sio kitu kimoja tu, kwamba kwa kuwa najua tu kukaa na mtoto asilie basi mimi nitalipwa vizuri, au kwa kuwa najua kupika chakula kikaiva ambacho haujui kina virutubisho gani, unajua tu nitalipwa vizuri kwa sababu najua kupika chakula, kuivisha chakula. Au najua kusafisha pale usoni ambapo panaonekana. Nyumba toka umeingia, madirisha machafu, usogezi viti, maeneo mbalimbali yani yamekaa shagala bagala, unajua mimi nitalipwa tu vizuri. Hapana. Huu ni mwongozo ambao utakusaidia kufanya kila kitu kwa ubora, na huo ubora ndio utakao kuletea tija. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kweli umenyanyua wanawake wengi, wasichana wengi. Mradi wetu wa Wadada Center ambao sasa hivi tumeenda next level, tuna wafanyia hizi workshop training za kuwaboresha ili muweze kulipwa zaidi. Kwa hiyo tuna daraja la kwanza kabisa ambalo ni professional, na hili professional ni kwa wale ambao wameshajiandaa kwa maana walitoka wakaenda kusomea either mapishi, malezi au usafi na wana experience. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye alishajiandaa. Kwa hiyo akija hapa tunampokea kama professional na tunampa heshima yake kama professional, na mshahara ambao anaenda kuanza nao katika kazi za nyumbani ni mshahara wa Laki5. Katika mshahara wa Laki5 hakuna makato yoyote, yaani unakula kwa bosi, unalala kwa bosi na unapokea Laki5 yako imesimama vizuri. Alafu professional ya usafi, ndiyo professional ya usafi, housekeeper. Unapoenda kwenye 5-star hoteli, wale sio traditional dada wanafanyaga usafi kule. Wanaofanya usafi kwenye mahoteli makubwa ni watu waliosomea housekeeping. Kwa hiyo huo usafi usichukulie poa, na ndio maana wadada wengi wa kazi wanafeli, kwa sababu wanachukulia kwa kuwa ni kazi za ndani. Yeye alizaliwa kwao huko sijui kijiji gani, amekuta tu wanapika kawaida, wanafagia kawaida na kudeki na kukaa na mtoto asilie, basi yeye anaona hizo ni anazidharau. Lakini kuna level, hizo kazi ukifanya kwa level fulani unatambulika kama mtaalamu na unalipwa vizuri. Kwa hiyo sisi Wadada Center ndio mapinduzi tunayoyafanya hapa Tanzania, kwamba kazi zile ambazo zilizoeleka za kawaida na watu wanapata vimishahara vidogo, na ni kazi ambazo hazikuwavutia wengi, sio kwa sababu hizo kazi hawazipendi, ni kwa sababu hazina maslahi, hazina pesa nyingi. Kwa hiyo sisi tumekuja kuleta mapinduzi kwamba tuzifanye vizuri, alafu tudimandi hela nzuri. Kwa hiyo tunazifanya kwa weledi, tunazifanya kwa ubora, tunazifanya kwa ustadi mkubwa, lakini tunachaji hela ambayo inaturidhisha, ili tuweze kuona tija, mtu aweze kuona thamani ya ngoja nijifunze, nijiendeleze katika hiki kitu. Ni sawasawa na mimi nimeamua kwenda kujiendeleza katika theolojia kwa ajili ya kuja kuwafundisheni maadili ili nilipwe vizuri. Kwa hiyo sasa hivi chaji zangu mimi, mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kupata huduma kwenye mradi wetu wa Wadada Center au kwenye taasisi yetu, hawezi kunilipa kama anavyolipa madalali wa huko, anawaambia niagizie dada au si niletee dada. Unapokuja Wadada Center kwa Joyce Kiria ambaye nimeongeza thamani, nimeenda kusomea kitu fulani ili niweze kukifanya kwa ubora, lazima thamani yangu ipande. Kwa hiyo na hali kadhalika wadada, ninachowafundisha ndicho ninachokipractice. Siwafundishi matango pori, siwafundishi kitu ambacho sikiishi. Kinalipa, ndio maana nawafundisha kwamba kama mimi nimeongeza thamani yangu na nalipwa zaidi, hata wewe ongeza ya kwako, ongeza value yako, ongeza thamani yako. Usiwe mjinga mpumbavu ambaye unadharau kazi ambayo inaweza kukusaidia kukutoa hatua moja kwenda nyingine wakati wewe huna kazi. Usiwe na hizo akili za kijinga za staili hiyo. Usiwe na zile za akili za kufikiri kwamba unataka uende ukasome kitu fulani kwa ajili ya title, kwa ajili ya CV. Uwe na cheti tu kwamba mimi nimesoma, mimi nina degree.
halafu hiyo degree yako haiwezi kumsaidia mtu wa aina yoyote, huo ni upumbavu. Kwa hiyo soma kitu ambacho kinakwenda kuboresha maisha ya watu. Kwa hiyo ukisoma kupika, utakwenda kupika katika level ya professional, na yule utakayempikia katika hiyo level atakulipa zaidi, atakulipa kwa ubora. Kwa hiyo tuna hiyo level ya professional katika maeneo makubwa matatu: malezi, watu ambao mmesoma malezi ya watoto, sijui mnafikiria kwenda kufanya kazi sijui kwenye shule au hizi shule of course kuna za awali, kuna wengine za binafsi na za serikali, lakini kuna kuanzia kindergarten, wale watoto wachanga na nini. Ndugu yangu, kama hujapata kazi, njoo kwenye malezi, nenda kwenye nyumba ya mtu mwenye uwezo ambaye kashatafuta pesa yake na anajua matumizi ya pesa ni kurahisisha maisha yake. Kwa hiyo badala ya kuacha watoto wake walelewe na watu wa ajabu ajabu, watu ambao hawana uwezo, watu ambao ni wasumbufu, watu ambao hawatoi ubora ule unaotakiwa, anasema hela zangu natafuta za kazi gani? Kuboresha maisha yangu. Maisha yangu ni maisha ya familia yangu nzima, kwa hiyo nataka mtoto wangu alelewe vizuri. Kwa hiyo unakwenda kuhudumia mtoto mmoja au wawili au watoto wawili au mmoja au watatu, unalipwa 500,000, ambayo hiyo 500,000 bado huna bili, huna kodi ya nyumba, huna sijui umeme, huna maji. Jamani, pigeni mahesabu yenu vizuri, mmepewa akili na Mungu mzitumie. Maana wengi tuliowapa kazi za malezi, background zao hapa walikuja wakiwa wanatokea kwenye hizo shule za Montessori, walikuwa wanafundisha hizo shule za awali. Mishahara yao ni 1,500,000 2,00,000 period, na katika hiyo 1,500,000 2,00,000 au hata 120,000 bado hapo kuna nauli, bado hapo ajala, bado hapo ana kodi. Pigeni mahesabu yenu vizuri, tumieni akili zenu vizuri. Kwa hiyo kwenye professional tuna hiyo ngazi ya hizo kategori 3. Malezi, kama umesoma malezi yako ndugu yangu, usikae hapo unapoteza muda. Fursa ziko huku za kutosha kabisa za kumwaga. Unakuja hapa tunakutambua kama professional, unakwenda kufanya kazi ya malipo mazuri kwa sababu wewe umeshajiandaa. Wewe tayari ulishakwenda shule, umeshafanya na kazi hapa na pale, umepata uzoefu. Kwa hiyo uwezo wa kulea watoto unao, ujuzi wa kulea watoto unao kwa weledi. Kwa hiyo hapa Wadada Center tuna nafasi kwa ajili yako na tunakutambua kama mtaalamu, kama professional. Watu wengine tunaowatambua kama professional ndio hao housekeeper, watu ambao wanafanya shughuli za usafi lakini katika ngazi ya juu, katika kiwango cha juu. Wanajua usafi kwa weledi, sio usafi tu kwa sababu mimi bwana nimeishi kwetu, nimeishi na ndugu yangu, nimefanya sana usafi, nimeishi na mume wangu, kwa hiyo mimi ni msafi, mimi binafsi ni msafi. Hizo ni porojo, hizo ni siasa. Hapana, hapa tunataka watu ambao wamenyooka, ambao kweli akija hapa nakwambia mimi ni professional housekeeper. Ukishasema ni professional, manake ni mtu ambaye umewekeza muda wako kupata maarifa, ya kiweledi kabisa, na unaweza kuajirika sehemu ambazo watu wanahitaji professional na ukafanya kazi nzuri. Sasa hapa kwetu kuna watu wenye nyumba zao nzuri, kuna watu ambao wanahitaji kutunza nyumba zao vizuri, kuna watu wanahitaji nyumba zao zipangiliwe kwa utaalamu, kuna watu wanataka vitanda vitandikwe kama vya hotelini. Ndugu yangu, fursa ipo. Tunakutambua kama mtaalamu professional wa housekeeper, wa usafi. Kwa hiyo karibu sana. Mshahara 500,000. Again, unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, huna kodi ya nyumba, huna umeme, huna maji. Mwaka mmoja unatengeneza milioni 6 zako. Kwa nini usiende kuanzisha biashara ya maana kabisa? Haya, wale wa kupika, kuna watu wanataka kula vizuri, hawataki kula tu vyakula kwa sababu vimepikwa vikaiva. Wanataka diet nzuri, wanataka wajue wanakula nutrition gani, vitu gani vinavyo kuanzia vitu mbalimbali, yani kuanzia breakfast zao kama za hotelini. Anataka fruits, anataka juice, anataka vitu vizuri, sio vya kufundishana kila siku, vya kuelekezana kila siku. Kuna watu washavuka hizo level, ameshatengeneza, alishaangaika, alishaparanganyika, amepata sasa pesa yake nzuri, ana uhakika wa maisha, hahitaji tena kupigizana kilele na traditional dada wa kuelekeza kila siku. Ela anajua kabisa kwamba ela ni kifaa, ela ni tool, ni kitu, ni nyenzo ya kunirahisishia maisha yangu. Kwa hiyo maisha yake harahisishi tu kwenye kununua Range Rover, kujenga majumba makubwa. Kuna watu sasa hivi hivyo vitu kwao sio tena yani sio big deal. Kwa sasa anataka yeye atake care maisha yake, yani
yani ile self love yake inaanza na anaangalia anakula nini, okay, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo hahitaji mtu ambaye yeye mwenyewe hahitaji kwenda jikoni kupika, au mtu ambaye atakuwa anamfundisha na kumwelekeza. Hao watu wapo, wanahitaji kukaa nyumbani kwao kama wako hotelini, kazi yake ni kuagiza tu breakfast hii, nataka English breakfast, okay, sijui lunch gani, sijui vitu gani hivyo. Hao watu wapo. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisheni nyie ambao mmeshajiandaa. Lazima uwe umejiandaa. Huwezi tu kuwa professional bila kujiandaa, ndugu yangu. Lazima uwe ulitoka ukaenda ukasomea hiyo taaluma ya mapishi, na umepata kazi, ulishawahi kufanya kazi hapa na pale, kwa hiyo pia una uzoefu, okay, umejiongeza, yani uko tayari kwa kazi. Tunakutambua kama professional. Kwa hiyo karibu sana, nafasi ziko za kutosha. Watu wa mapishi, okay, kuna watu wanataka kula vizuri, kula vyakula ambavyo vina nutrients zote kwa ajili ya afya zao. Sasa hivi watu wamegundua hizi visukari na pressure ambavyo vinaongezeka ni kwa sababu ya ulaji mbovu. Na mtu ana hela yake nzuri, lakini unakuta anapata shida, anapata magonjwa kwa sababu ya vyakula ambavyo anakula kila siku. Kwa hiyo anataka nyumbani ale vizuri na akitoka ale vizuri. Okay? Na kama hujasoma kazi hupati, hapana, kazi zipo. Nazungumza na wale wanaotaka kulipwa vizuri. Wewe kaa kwa kutulia hapo, utasikia kipengele chako kinakuja. Okay? Kwa hiyo nafikiri nimeelezea vizuri kuhusu wale professional, nikiwapa sifa moja kubwa mlionayo professional, mmeshajiandaa. Mmejiandaa manake unakuja hapa ni mtu ambaye ni mwanataaluma, umeshasomea hicho kitu, unakifanya kwa kitaalamu. Hiyo ndio sifa ya professional. Sasa wale ambao mnataka kukata kona kona kwa sababu umeona 500,000 unaitaka tu bila kujipanga na kujiandaa na kujua hiyo 500,000 inahitaji nini. Wapi dada Joyce? Tulia, takuelekeza. Okay? Kwa hiyo wale ambao mnapendaga kurukia 500,000, uwezo huna, ujuzi huna, hujajiandaa, hujajipanga, hujasomea chochote, hapana, mambo yaendi hivyo. Pesa unaipata kwa wewe mwenyewe kwanza kuinvest kwako. Kuinvest kwako ni pamoja na kupata maarifa. Mbona shuleni mnaenda mnasoma? Unasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7 miaka 7. Ukitoka hapo unaenda form 1 mpaka form 4 miaka 4. Ukitoka form 4 kaunganisha 6 miaka 2. Ukitoka hapo unaenda chuo miaka 3 au 4. Hiyo yote unajiandaa ili uweze kuja kufanya kazi. Kwa nini hizi kazi nyingine ambazo pia ni za kitaaluma unataka tu kurukia tu? Yaani kirahisi rahisi tu. Jamani, mimi nataka kazi lakini nataka hiyo 500,000. Hiyo 500,000 una ujuzi gani? Kwa hiyo 500,000 ni ya watu ambao wanastahili 500,000, na hawa wanaostahili 500,000 ni watu ambao wameshajiandaa. Wamejiandaa vipi? Walienda kozi, walienda chuo, wakasoma, wakajikita kwenye utaalamu mmoja, kwa sababu sio wengi ambao, yani huwezi kukuta mtu kasomea mapishi, kasomea malezi, kasomea ni mmoja. Wapo lakini ni mmoja. Mara nyingi anasoma kozi yote labda hotel management, lakini atakwambia eneo langu nilojikita ni jikoni, au mwingine amejikita kwenye usafi. Alafu wengine ndio hao wa malezi ambao wanakwendaga kusoma ualimu. Wengine wanajikita kwenye ualimu wa watoto wadogo, wengine wanajikita kwenye ualimu wa general hivyo. Lakini kumbuka kujiandaa. Wanawake huwa tunapoteza muda mwingi hapa. Tunasubiri kuolewa, tunazunguka na wanaume, hatujengi karia, hatujengi ujuzi. Matokeo yake unataka sasa hela tu. Nataka kazi lakini mimi nataka hiyo 500,000. Ndugu yangu, maisha yako hivyo. Jiandae, badala ya kurukaruka na kupoteza muda, jenga karia. Okay? Kujenga karia ni kujenga ujuzi. Tafuta ujuzi mmoja ambao utakwenda kusomea, utaalamu ambao utakulipa. Okay? Haya. Mpaka hapo nafikiri heshima ya professional imeeleweka. Nini maana ya professional? Okay? Haya. Tunakuja kundi la pili la smart. Professional nimesema mishahara ni 500,000. Smart ni 300,000. Huyu smart naye kuna namna amejiandaa. Smart alienda kusoma lakini hakujiuliza nasoma hichi kitu ili nije kufanya nini? Kwa nini nasoma hiki ninachokisoma? Kwa hiyo akasoma of course akapata maarifa, amepanua uwezo wake wa kufikiri, sio mjinga. Yaani ni smart. Ukimpa kitu ni dakika moja tu anakielewa. Kwa hiyo kwa kuwa sasa amekuja mtaani na ile karia yake na akakuta hakuna anayehitaji, ndio hiyo tunasikia hakuna kazi. Okay? Hakuna kazi maana yake ni kwamba umesoma kitu ambacho hukujua kama soko linahitaji. Ukifika sokoni manake chuo kimesha kutema, umekuja huku sasa mtaani, kwenye jamii, kwenye soko, wanaohitaji huo ujuzi wako ni wachache sana au hakuna kabisa.
Okay? Kwa hiyo unaanza sasa kutoa hizo narrative za kwamba hakuna kazi, sijapata kazi. Huyu mtu sifa yake ni kwamba upeo wake tayari ni mkubwa. Kwa hiyo mara nyingi kazi yoyote unayompa hutumii nguvu kubwa kumfundisha. Kwa hiyo wadada hao hapa kwetu tunawaita smart level. Smart dada ni mtu ambaye ni kiongozi, anaweza kujiongoza mwenyewe, kujisimamia mwenyewe katika majukumu ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo hata kama alikuwa hajui kupika, ni mtu ambaye anaweza akaingia kwenye mtandao, akaangalia recipe, akajifunza mara moja, mara mbili, mara tatu, akacapture, akaelewa. Akija kwenye swala la usafi, anaangalia pia yani anaanza kujifunza vitu ambavyo soko linahitaji, anajiongeza. Hakusomea chuo alichokuwa anasoma, amesoma zake mambo yake mengine kabisa, lakini kwa kuwa ni mtu mjanja mwenye akili, anapokuja huku anagundua kwamba kumbe yale niliyojikusanya na kuyakariri kwa miaka yote huku sokoni hakuna wanaoyahitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa kama ni sijui neno limenipotea au sijui neno nalotaka kusema, lakini bado ile elimu hawezi kuwa kama mtu ambaye hajaenda shule. Atakuwa na uelewa wa kujiongeza, atakuwa na uelewa wa kujua anavigate vipi na mambo na fursa zilizopo, na ndio hao unakuta anachokifanya sicho alichokisomea, ndio hao smart nao wazungumzia. Okay, na maisha yake anaenda. Sasa achana na wale ambao wameamua kubweteka, wanasubiri tu kazi zao walizosomea, nitasubiri sana. Lakini kuna wale ambao wameshakuja mtaani, wamegundua jamani, kumbe nimechukua kitu ambacho hakina wateja wake hawapo, hakuna anayehitaji, kwa sababu inabidi uwe na ujuzi ambao unahitajika. Ukifika ukitua tu sokoni, watu wanakutaka kwa gharama yoyote. Lakini kama unatua sokoni alafu unaanza kuzunguka na bahasha, maana yake ni kwamba ulikuwa unasoma ukiwa hauna sababu za msingi sana kwa nini unasoma hiyo. Kwamba na mimi nasoma tu niwe msomi, nimalize chuo kikuu, nitapata kazi. Hizo sio sababu za msingi sana za kusoma. Kwa hiyo inabidi watoto wetu sasa hivi wanaposoma tuwaambie kwa nini unasoma unachokisoma, na tuwafundishe kwamba chochote unachokisomea make sure ni tatizo ambalo liko kwenye jamii ambalo wewe una uwezo wa kuja kulitatua. Kwa hiyo unaenda kupata maarifa hayo yanayohitajika ili uje uweze kutatua matatizo ya jamii yako. Sawa. Kwa hiyo huyo ni smart dada, tunamuita ni dada ambaye anaweza kujiongoza, anaweza kujiongeza. Sasa hivi soko letu hili la wafanyakazi wa ndani linahitaji watu ambao wanaweza kujisimamia. Hizi sio zile zama za wale wadada wa kazi ambao walikuwa wanashinda na wamama wa nyumbani. Wanawake nao sasa hivi wengi ni wapambanaji, ni wajasiriamali, na wanataka pia kugawana riziki, kwamba ameshahangaika huko kutafuta hela, aje nyumbani akutane na mtu mwingine ambaye ameweza kusaidia yale majukumu ya nyumbani. Hata kama ni mama wa nyumbani, anaweza pia akawa yuko nyumbani. Wengine tunafanya kazi kutokea nyumbani, kama mimi always nafanya kazi kutokea nyumbani. So time ya kusema ni gawe muda niende nikapike, sio nikafanyaje, hizo shughuli sinaga. Kwa hiyo nilishasema nyumbani kwenye shughuli za kupika, usafi, kufua, sijui nini, hizo kuna watu ambao nitawalipa waweze kufanya hizo shughuli. Siwezi kutafuta hela alafu tena niendelee kuwa mtumwa. Kazi ya pesa ni kukurahisishia maisha. Kwa hiyo mimi hela zangu siku zote ni lazima zirahisishe maisha yangu. Kwa hiyo kuna hao watu ambao ndio wengi sasa hivi, wanahitaji watu ambao hawahitaji kusimamiwa. Mimi sihitaji, yani mimi kwenye biashara yangu sisimamiwi. Kwa nini nije nikusimamie kwenye shughuli zako? Mimi nitakuelekeza na kukwambia matarajio yangu unachokitaka. Kwa hiyo sasa dada ambaye anaweza kuendana na hilo soko ni smart dada, ambaye ndio huyo nimesema ni msomi, ambaye amesoma mambo yake, lakini amekuja sokoni amekuta kila alichokisomea hapati kwa ajili ya kupata kazi. Lakini anaamua anavigate na soko linavyokwenda. Hakuna mambo ya kukaa pale pale kushupaza shingo na kusema hakuna kazi, hakuna ajira, serikali nisaidie, serikali imefanya, serikali haijafanya. Yeye anasema kilichopo naenda nacho, huko mbele ya safari tutajua. Kile nilichokisomea labda nitakuja kukianzishia kampuni, biashara au solution yoyote, lakini kwa sasa natafuta mtaji, natafuta pa kuanzia. Hao ndio watu tunaokwenda nao. Kwa hiyo ni smart na wanalipwa 300,000. Okay? Wajuaji kama wewe mara nyingi mnakuaga single, mjinga mkubwa wewe, mpumbavu ambaye hujafunzwa na mama yako, unakuja hapa kuongea utumbo. Kwani unafikiri kuwa single ni nini? Kuwa single ni kitu gani cha ajabu? Kwa mfano, mjinga mmoja. Haya jamani,
tuachane na hao wapumbavu, na kazi yangu ni kwa block tu, kwa sababu mjinga kama huyu anakuja kutuondoa kwenye jambo la maana kama hili. Piga block, aishie huko, kafie mbali huko, pumbavu wewe. Lamba block. Haya, ukileta comment ya kipumbavu na kuwasha block tu, hakuna shida my friend. Mimi siko hapa kwa ajili ya kubembeleza followers wapumbavu. Hapana, niko hapa kwa ajili ya kutransform jamii yangu, kutransform maisha ya watu. Kwa hiyo ukileta upumbavu wako hapa ambao hukulelewa na wazazi wako kufunzwa adabu, kuja hapa na kuongea ujinga, utumbo na kulamba block, unaenda kule unalala mbele. Na hicho ndio kizuri ambacho tumepewa na hii mitandao. Mtu ambaye anakuletea kero za ajabu anakuja na distraction zake, shetani mkubwa, unamfunga, unampiga kofuli alafu anafia mbele. Haya, jamani, smart dada tumeelewa. Twende kwenye level ya kwanza kabisa, ambayo ni ya kwanza kwa chini ya ngazi, daraja letu la mwanzo ambalo ni la chini. Wewe usikasirike haraka. Wewe unafikiri mtu anakuja kuambia upumbavu na wewe unakubali? Usikasirike haraka, manake nini? Yaani mtu anakuja anakutakia mambo mabaya. Nimefanya kosa gani? Niko hapa nawapa fursa ndugu zenu, watoto wenu ambao nawapa mwanga namna ya kuenda kwenye maisha. Kwa hiyo yeye hakuja kuniambia utumbo, na wewe ukiniambia utumbo na kublock vile vile. Sitaki upumbavu. Njoo hapa kwa heshima na adabu, kwa kifupi. Haya. Chawa dada wa kazi, unatakiwa uwe na umri gani? Okay. Ukitaka kujiunga na Wadada Center unatakiwa uwe na umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 35-40. Ukiwa mwendo umeenda sana alafu kujitunza, unakuta wengi mara mgongo, mara kiuno, mara nini. Labda uwe ni mtu ambaye ni mkakamavu kama mimi. Mimi si mnaniona mazoezi kwa sana, yani sijalegea. Kwa hiyo mimi na miaka 45. Wanakujaga ambao wana miaka kama ya kwangu, lakini lazima uwe umekaa superwoman. Okay? Hapo tutakuchukua. Lakini unakuta wengine yani kachoka, yani kachakaa, yani tayari na magonjwa, mara ana mgongo, mara ana kiuno, mara nini. Sasa unaenda kazini, uende hospitali. Okay? Unaenda wapi? Kazini, huende hospitali. Ukija hapa tayari una changamoto za kiafya, umeshajichokea. Sisi wale watu kule wanahitaji wanajeshi, ndugu yangu. Kwa hiyo ni umri miaka 18 mpaka 35, hapo 40, 45 kama una nguvu kama za superwoman. Okay? Hapo unaweza kwenda. Uzeeke, lazima ujitunze. Sizeeki kwa sababu mambo ya kijinga sitaki. Najitunza yani. Okay? Kwa hiyo unaamua, unajua Mungu tupa mwongozo kwenye neno lake. Ukijiachia, ukijichosha na mavitu, mapombe, mangono, manini, unachakaa, utaisha. Lakini ukijitunza, unaishi. Fanya mazoezi, kula vizuri, kuwa na mahusiano yako yanayoeleweka ya moja hivyo. Okay? Unakuwa na afya yako na unakuwa na nguvu. Lakini ukahaba, umalaya, mapombe, mazoezi yenyewe ufanyi, kula ovyo, mavyakula haya sasa hivi, unachoka, unachakaa. Miaka 45 utafikiri una miaka 80. Kwa hiyo, kwa yule uliouliza kuhusu umri, hapa uje ndugu yangu mkakamavu, kwa sababu hapa ni jeshini. Nafikiri unafuatilia content zetu, unaona ili ulipwe zaidi lazima ubinuke, upambane, lazima ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu Mungu ametupa kazi. Mungu wetu mwenyewe ametupa nini? Kazi. Alitupa bustani akasema muilime. That means kufanya kazi. Sasa kama Mungu amekupa kazi na anasema asiyefanya kazi na asiwe, na anasema amelaaniwa anayemtegemea nani? Mwanadamu. Shauri yako. Haya, tuje kwenye kundi hili sasa la mwanzo kabisa la traditional dada. Sasa hawa traditional dada hawa, changamoto zao nyingi ni watu wa kuelekeza, ni watu wa kusimamia. Lakini mimi napendaga kuwaasa kwamba hata mimi wakati naanza kazi za ndani nilikuwa ni level ya traditional kabisa. Lakini sina kona ndugu yangu. Namshukuru Mungu kwamba sina kona. Sina kona kwa sababu najua maisha hayana kona. Na ndio maana nasoma theolojia, kwa sababu nimegundua ukiwa na kona utoboi. Ukinyooka, yani atachukia anayechukia, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alimchukia anyway. Lakini wapo watu ambao watakukubali ukinyooka. Kwa hiyo mimi silaha yangu kubwa ni kunyooka. Najua nikinyooka, piga huwa garagaza. Kwanza ninaendana na kanuni za kimungu, kwa hiyo Mungu hawezi kuniacha. Na sijawahi kupungukiwa. Na wala hamna adui hawezi kupata sababu yoyote. Mimi simpi adui sababu. Na hakikisha kwamba
nakaa kwenye ukweli, nakaa kwenye mwanga, nakaa kwenye nuru. Kwa hiyo hapo nina miaka 32, niko Tabora. Nikitaka kujiunga nafanyaje? Wale wote sasa mnaotaka kujiunga, ingia kwenye profile yangu, chukua namba ya simu, tuma message. Message kama hii tume kwenye simu yetu, staff wetu watakupigia simu. Kwa sasa hivi nafikiri sio muda rafiki, kwa hiyo unaweza usipate huduma, lakini tuma message kwamba jamani, mimi naomba kujiunga na nyie, naomba kupata utaratibu. Kwa hiyo kesho watakapokuwa ofisini watakupigia simu na kukuelekeza utaratibu wote wa kujiunga na sisi. Okay? Haya, mishahara shingapi? Nilianza 500,000 kwa professional na nimeelezea smart kwa ambao ni 300,000. Sasa naelezea kundi la traditional ambao ni 1,500,000. Lakini itakuwa vizuri, nafikiri hii video nitairudia tena kuiweka kwenye replay, nitaidownload alafu nipost upya ili kama wewe ndio umeingia, kwa sababu hilo swali linaonyesha ndio umeingia sasa hivi, lakini nishaelezea madaraja mawili. Nimeelezea la professional, nimeelezea la smart, na malizia kuelezea la traditional. Alafu nitakapopata time nita download hii video niiweke kwa ajili ya mtu ambaye alichelewa kuingia. Kwa hiyo sasa tuje kwenye traditional. Traditional bwana ni wadada ambao kidogo wana stress. Stress zao ni kwamba sio mtu mwenye kujisimamia, sio mtu mwenye kujiongoza, ni mtu ambaye sauti inagoma. Sauti gani? Ya kwangu au ya mic? Sauti gani? Sijaelewa. Unasema sauti inagoma, kwa hiyo yangu au mic? Okay. Kwa hiyo traditional dada kwa kweli ni dada ambaye inabidi uende naye. Ya mic. Sasa mbona iko sawa hii mic yangu? Eti jamani. Au sikute ni simu yako. Itakuwa ni mtandao alipo. Kwa kweli na mtandao kanasumbua. Mimi nafikiri wewe unayesema ni mtandao umepatia. Huku kwetu Tegeta bwana, mtandao unatusumbua sana, mimi mpaka nahisi sasa nitafute fiber. Hivi huku Tegeta fiber haijafika jamani. Nasikia TTCL nzuri. Baada sisi huku tunatumia hii. Yani imekuwa ni changamoto. Itakuwa ni mtandao alipo. Ni kweli. Mimi nakupata vizuri haya. Na naona ni maeneo na maeneo. Wengine wanipata vizuri, wengine hamnipati vizuri. Haya. Mbona mtap screen jamani? Mwisho hapo itasizi, alafu tunaagana tunaondoka hewani bila kunani. Zimeshafika tayari Tegeta. Usiniambie. Unasikika vizuri tu labda alipo. Okay. Kwa hiyo TTCL nzuri sana. Mbeya tuna enjoy. Sasa inakuwaje Mbeya jamani mmepata hapa Dar es Salaam hakuna? Wakati Dar es Salaam ndio Tanzania. Watu wa TTCL jamani, sisi tulioko huku Tegeta, hebu tuleteeni hiyo fiber. Tunaomba. Napata shida yani kupandisha content inachukua muda mrefu sana. Kama hivi kufanya live yani inakuwa ni mtihani. Mpaka kuna wakati niliacha kabisa kufanya live kwa sababu ni mtandao ulikuwa unanisumbua, nikaacha. Okay. Haya, jamani naomba nisielezee masuala ya nywele hapa, naelezea kwanza mambo ya maana, mambo ya miamala. Mambo ya kazi, mambo ya kubadilisha maisha yetu. Okay? Haya, wewe wa nywele utanifuata DM huko, lakini kwa hapa tusielezea hayo mambo. Kizeni bibi yako pumbavu wewe. Bibi yako, mama yako na baba yako ambao hawakufunza adabu. Haya. So, traditional dada, narudia kusema, kama unachukua dada traditional, uwe tayari tu kumwelekeza, uwe na subira, uwe na uvumilivu. Zingine fanya na English jameni, Kiswahili zingine kigumu. My friend, soko langu ni la Waswahili na English sijui, najua kidogo kidogo, sio sana. Kwa hiyo siwezi kukudanganya nitakuja hapa nifanye nani ya Kiingereza, hapana. Najua zaidi Kiswahili. TTCL inasumbua kwingi dada, achana nayo. Jamani. Mbona watu wengi sana wameisifia? Haya. Kwa hiyo mmesikia nyie watu wa mtakaopata, nyie wadada wa traditional. Sasa ndio nilikuwa nasema traditional upeo wenu kwanza ni mdogo, which is very okay. Hakuna shida, hakuna mtu alizaliwa anajua. Okay? And hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ujifunze kutoka kwangu. Hakuna mtu ambaye alizaliwa anafanya nini? Anajua. Ulikuwa hujui kuongea, ulikuwa hujui kutembea, ulikuwa hujui chochote katika ulimwengu huu. Ulikuja empty. Ulikuja mweupe pe. Kwa hiyo kuna vitu vingi unavyovijua wewe dada traditional ambavyo umejifunza. Sasa usiogope kujifunza, wala usiogopeshwe na watu wanaokuambia wana degree wala wamesoma. Usiogope. Okay? Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba unapokuwa kwenye ngazi ya traditional
ujipe malengo kwamba mimi nitakuwa traditional ndani ya mwaka mmoja, lakini baada ya hapo nitajiendeleza. Ngoja sasa nikupe silaha zenyewe za kujiendeleza, vitu kama hivi. Huu ni mwongozo mzuri sana ambao tumekuwekea maelekezo na miongozo na vitu ambavyo mabosi wanataka, na hivyo vitu unaanza kuvipractice ukiwa kazini. Hii sio hadithi ya kusoma na kuweka hapo, kuweka kwenye shelfu, au unasoma unaweka kwenye begi lako la nguo. Hapana, hiki kitu unatakiwa pale unapoweka Biblia yako na yenyewe unaweka pembeni, kwa sababu hii ndio nyenzo yako ya kazi. Ukishasoma neno la Mungu ukamwomba Mungu, sasa unakuja kutafuta maarifa ya namna ya kufanya kazi za bosi wako vizuri, na hayo maarifa tumekuwekea humu. Kwa hiyo kama ni dada traditional mwenye akili, mjanja, anayetaka kukua, utahakikisha huu mwongozo unakuwa nao na unautumia kama chakula. Unavyokula asubuhi, ukiamka lazima unywe chai, mchana lazima ule, jioni ule. Hakikisha akili yako hulali siku hujaweka kitu kichwani na kukifanyia kazi. Kwa hiyo kuna kuweka kichwani, kwanza unapata awareness kwamba unatakiwa ufanye kazi zako hivi, lakini sasa unaweza ukawa jinsi ya kufanya hivyo tunavyoelekeza huna uzoefu, na yenyewe inahitaji practice, inahitaji mazoezi, inahitaji urudie tena, baadaye unashangaa umeshakuwa mtaalamu. Ndio watu wote ambao wamekuwa wataalamu, ni vitu ambavyo wamevirudia sana, wamevifanya sana. Kwa hiyo na sisi kwenye hizi kazi zetu, kama ni pishi fulani unajitahidi kulirudia, kama ni usafi unajitahidi kuurudia, kama ni namna ya kupanga nyumba unajitahidi, jinsi ya kukaa na watoto vizuri kwa upendo unajitahidi. Na kuambia ndani ya mwaka mmoja ukiwa na huu mwongozo, unatoka level ya traditional dada ya 1,500,000 unaenda kwenye level ya smart dada ya 300,000. Na hiyo naongea kwa sasa, lakini kwa kadiri ambavyo sisi tunaendelea kuongeza thamani kwenye huu mradi, kuwafundisheni mambo mazuri na mkaya capture, mkayafanyia kazi, pia mishahara itaendelea ikiongezeka huko mbele. Cha muhimu tu ni sisi tuweze kufanya kazi vizuri. Bei gani hicho kitabu? Hiki sio kitabu kwanza kabisa. Huu ni mwongozo au ni mtaala. Mtaala ni kitu ambacho kinakupa mfumo, okay? Ni mfumo ambao utakusaidia kuweza kujiboresha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kupata utaalamu wa kitu fulani. Sasa mtaala huu unaupata kwa shilingi 100,000 tu, lakini sasa hiyo 100,000 itakuzalishia mamilioni ya pesa, kwa sababu utakapokuwa umetoka traditional dada ukaenda smart dada, mwaka mmoja utakuwa umelipwa 3,300 badala ya 1,500,000. Ukiwa na huu mtaala, ukiwa smart dada ukaufanyia kazi kama tulivyoelekeza, unatoka kulipwa 3,300 unaenda kulipwa 500,000 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Sasa ili uweze kufanyia kazi haya, inabidi pia utoe pesa. Vitu vya bure uaga watu hawavithamini. Ukipewa kitu cha bure, huu mtaala ukaupata bure au ukapata kwa 2,000, 5,000, 10,000, utauchukua utautia kwenye begi lako la nguo, utakuwa hujafanya chochote. Lakini kama utahesabu hela yako 100,000 ukatoa, nakwambia hiki utakishika kwa thamani, utakishika kama dhahabu, kama kitu chako pendwa, kama mnavyoshika smartphone zenu. Dada yuko na smartphone yani kibindoni, yani yuko nayo, akifua anafua nayo mpaka inadondoka kwenye maji. Kwa nini? Kwa sababu kuna kahela ulitoa kununua kwa kasimu. Sasa hii sio simu unanunua, lakini hii ni ramani, na huu ni mfumo utakao kuwezesha wewe utoke hatua hiyo uliopo uende kwenye ngazi za juu, upandishe thamani yako. Kwa yule ambaye anataka kupanda thamani, yeye ndio ataelewa maana ya huu mwongozo na atautafuta na ataufanyia kazi na ataona mabadiliko. Okay? Kwa hiyo traditional dada mpo, level zenu ni hiyo 1,500,000 mshahara, ambao bado kwa Tanzania ni hela nyingi sana. Wako watu wengi sana Tanzania, karibia nafikiri zaidi ya 80%, sidhani kama wanalipa wadada 100,000. Watanzania wengi wadada wanalipwa 70,000, 80,000, ndio bei zao hizo. Wamepanda sana 100,000, lakini kuanzia hawa wanaolipa 1,500,000, 300,000, 500,000, hiyo ni asilimia ndogo. Yaani ni watu wachache sana ambao wameanza kulipa hizo pesa. Kwa hiyo kama kwetu tunaweza dada tukakutrain, tukakuelekeza na ukapata kazi kupitia sisi ukalipwa 300,000, hiyo 1,500,000 kama traditional dada wa kuanzia, hiyo bado ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hizo ndio level zetu 3 za wadada tulionao hapa, na kwa wale ambao wanataka kujiunga na sisi, tuna utaratibu mkali kweli kweli, kwa sababu ili hao watu watulipe hizi hela lazima tuwape thamani. Sisi hapa hauingii kama chooni au hata choo jamani, siku hizi si mnalipia na kulipia
Hapa utaingia bure, okay? Lakini lazima ahadi yetu, agano letu kwamba utafanya kazi mwaka ulitimize, na usipolitimiza kuna gharama za kulipa ambazo hizo tunazikataga kwenye mshahara mapema kama dhamana. Why? Kwa sababu hatutaki kona kona. Mwajiri au mdau wetu au mteja wetu ambaye anapata huduma kwetu, tumeshampa ahadi kwamba huyu dada atakufanyia kazi mwaka mmoja, na asipomaliza mwaka tutakufanyia replacement. Sasa sisi hapa tuna kibarua kizito tunachokifanya, kuandaa, kuwatrain, na katika kipindi chote ambacho mko hapa hakuna anayelipa shilingi senti 5. Mnakuja hapa, mnakula, mnalala, mnafanyiwa training, mnaandaliwa vizuri kabisa. Sasa huwezi kwenda tena ukaanza kwenda kuvuruga. Yaani ukafika kwa bosi wako ukaamua tu kujiondoka. Yaani ukageuka kama wale wadada mtaani. Ukaamua tu umebeba mabegi yako umekurupuka umeondoka. Hapana, sisi tuna utaratibu. Kama unataka kuacha kazi, utatoa notice, utatoa taarifa, tutamwandalia bosi wako dada mwingine, atapelekwa, utaondoka, lakini kuna hizo cost ambazo lazima utaingia, kwa sababu dada anayeandaliwa pia anakuja hapa atatumia gharama kama ulivyotumia wewe. Okay? Kwa hiyo ili hizo gharama tuweze kuzipata lazima tutumie sasa pesa. Hizo pesa tutazitoa wapi? Bosi wako alishalipa mara moja na akaahidiwa hii ni huduma ya mwaka mmoja. Kwa hiyo lazima tutimize ahadi. Na sisi ili tuweze kuaminika tunahakikisha hizo ahadi tunazitimiza. Ndio maana tunawafundisha na nyinyi hivyo hivyo. Unataka kuwa mtu mwenye thamani katika jamii yako, timiza ahadi unazozitoa. Umekuja ukasema utafanya kazi mwaka, fanya mwaka. Na kama unashindwa kufanya mwaka, ondoka kwa namna ambayo hutaacha alama mbaya, ili kesho na kesho kutwa watu wakukumbuke, na hata ukirudi uweze kurudi vizuri na tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo namna ya kujiunga na sisi, wewe piga simu. Kumaliza mkataba ni miaka mingapi? Ni mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja. Ukitaka kurenew, utarenew tena na bosi wako atalipa gharama zingine kwa ajili ya mwaka huo unaoanza mwingine. Hivyo, lakini sisi mkataba ni mwaka mmoja. Okay, standard yetu ni mwaka mmoja. Unafanya kazi mwaka mmoja. Kama ulichokikusanya kimekutosha, haya, kwa sababu dada anayelipwa 1,500,000 kwa mwaka anapata 1,800,000. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anatafuta mtaji ambao ni chini ya huo, atakuwa ameshapata mtaji wake. Dada anayefanya kazi kama smart dada kwa mwaka anapata 3,600,000. Kwa hiyo kama alikuwa anatafuta mtaji chini ya huo tayari amepata. Dada ambaye anafanya kazi kwa mshahara wa 500,000 anapata 600,000 kwa mwaka. Kwa hiyo na yeye kama alikuja kutafuta mtaji, na yeye anakuwa amepata. Kuna wale ambao sasa hivi nimeona wadada wana mandoto makubwa. Mtu anakuambia anatafuta 10,000,000, 5,000,000, yani wananifurahisha. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi miaka 2 mitatu, it's okay. Yani miaka 2 mitatu inatosha. Kwa sababu na mimi moja ya kitu ninachohamasisha wadada ni kwamba usizunguke kwenye hizi kazi za ndani tu ukajiona kama kazi za ndani ndio daraja lako. Hapana, kazi za ndani ni sehemu ya kuanzia, kama vile mimi nilivyoanza kazi za ndani, lakini sasa hivi ni mkurugenzi wa hii taasisi ambayo inawasaidia. Kwa hiyo na wewe unaweza kuja kuwa mkurugenzi, CEO. Okay, CEO wa maisha yako. Umeona hii kitu hapa? Maendeleo ni mimi kutoka dada wa kazi mpaka CEO. Namwambia dada, na wewe unaweza kuwa CEO wa maisha yako. Ukaanzisha kampuni, ukaanzisha biashara, ukaanzisha chochote. Kwa hiyo usiwe na mentality ya kwamba mimi kwa kuwa dada wa kazi ya ndani basi nitakuwa tu kazi ya ndani. Usiwe na mindset ya kijinga hivyo. Mtazamo wa kipumbavu wa namna hiyo. Chukulia kwamba hii ni platform, kazi za ndani. Mungu anataka aangalie uaminifu wangu kama yule aliyopewa talanta. Mungu alimsifu akamwambia, wewe umekuwa ni mtumwa mzuri, mwaminifu. Sifiwa kwa uaminifu. Mungu akiona uaminifu wako atakufungulia mlango uweze kwenda kwenye hatua nyingine. Ndio unaondoka au upo? Bado upo? Kule unaenda saa ngapi? Muda. Sawa, ukichelewa itabidi uende kesho. Mpigie kwanza. Haya. Okay? Kwa hiyo Mungu anakupima kwa uaminifu, na ndio maana anasema swala sio kujua tu kazi, kuna zile tabia za kimungu ambazo anataka azione kwako katika hatua ndogo ulionayo. Kwa hiyo ukiweza kuwa mwaminifu katika hatua hiyo ndogo, Mungu atafungua milango kwenye hatua kubwa. Sasa wadada wengi wana hiyo culture ya kuona kama vile yani kama vile wamekata tamaa. Okay? Wanajiona wamekata tamaa, hawezi, yani akitoka kazi za ndani sana sana ni kurudi kwao kijijini. Akirudi kijijini akae huko, wewe labda azalishwe, atelekezwe, tena ndio usikie anarudi tena kwenye kazi za ndani. Mimi nimekuja kuua huo mnyororo huo na huo mzunguko wa kimaskini huo, ndio nimekuja kuondoa kabisa. Nimekuja kuleta mapinduzi, nimekuja kupindua meza hiyo. Kwamba dada wa kazi za ndani bana,
rudi kwenu upeleke maendeleo, sio urudi kwenu kwa sababu nimechoka kufanya kazi za ndani, basi mimi narudi tu nyumbani, ukakutane sio na watu gani huko wakuzalishe uchoke uchakae. Hapana. Mimi nimekuja hapa kama mtu ambaye kiongozi ambaye Mungu ameniinua kupitia hii kazi. Okay? Hii kazi ambayo watu wanaidharau, mimi hii kazi imeniinua. Sasa hivi nimesaidia maelfu ya wasichana kupitia kuanzia kwenye njia hii ambayo sasa mimi niko hapa kuambia usidharau, kwa sababu mwanzo mdogo ndio kanuni ya kimungu. Alisema mafanikio yanaanza na mbegu ndogo sana ya haradali. Mbegu ndogo kabisa. Okay? Dhamana unatoa wewe, ni mshahara wako. Yaani ukienda kazini wewe, acheni kupenda sana vitu vya dezo. Dhamana ni hela yako, ni mshahara wako. Sifanyi kazi na mtu ambaye hawezi kuweka bondi. Yaani wewe unajua kabisa ukimaliza mwaka hela yako utaipata. Na tumekuwa tuna rekodi content nyingi za wadada waliomaliza mikataba na wakarudishiwa hela zao. Kwa hiyo dhamana ni pesa yako wewe. Huyo mkataba uwe na uchungu nao, ufanye kazi vizuri kwa bosi wako na ukae kwa kutulia mpaka mwaka uishe. Wewe kila kitu bosi wako akulipie. Gharama za kuendesha ofisi yetu hapa tuzipate kwa bosi. Bado tena na dhamana kwa bosi. Subutu. Dhamana ni hela yako wewe. Tunataka kuwafundisha pia uwajibikaji. Muweze kuwajibika. Na ndio maana kwenye huu mwongozo nikasema mtu ambaye anataka kukua, mtu ambaye anataka kulipwa zaidi, atoe hela, ufanya investment, wekeza. Sio unataka tu mnapokea tu. Ndio maana Biblia inasema wale wanaotoa ni heri wanaotoa kuliko kupokea. Okay? Kwa hiyo tunawafundisha uwajibikaji. Hamna cha bure. Ndio hivyo, dhamana juu yake, na dhamana ni mshahara wako. Hapa unakuwa kama umeweka benki tu kwamba utakaa ukimaliza huo mkataba tunakurudishia hela yako. Lakini wengi si wajanja. Kwa hiyo wako wale ambao wanaishiaga njiani, sisi hatuna shida nao. Na wala hatuna tena kelele kwa mabosi. Zamani kidogo kabla hatujaanzisha dhamana, yani neno utapeli lilikuwa kama limeanza kufanana na mimi. Yule tapeli tu, wadada wake hawakai, wakija siku 2-3 wameondoka, wanakaa miezi miwili wanaondoka. Mungu aliponipa ufunuo huu wa kuweka hii system ya dhamana, nimemalizana na kitu kinachoitwa utapeli. Mabosi wote ambao wadada hawatamaliza muda watapewa wadada wao. Wao sasa ndio siku hizi wamegeuka matapeli. Anachukua dada, mkataba ukiisha, harenew, anamdanganya dada, anamtongoza, wewe usiende kule kwa jisikiria, hamna shida. Tuendelee tu hivi bila mkataba, wanaendelea. Lakini wanasahau kwamba wamevunja uaminifu mbele za Mungu. Mungu naye anakuangalia. Unaweza ukaona kwenda kurenew mkataba kwa Joyce ni hela nyingi, nampa hela za bure. Unaona kama unampa hela za bure. Kumbe Mungu ameweka hii huduma hapa tuweze kuhudumia watu wengi. Kama wewe umeweza kupata dada mzuri ambaye amekupendeza mpaka ukaamua uendelee naye, lakini hutaki tu kuja kutoa fungu la 10 au kile sehemu ile ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu, kwamba hapa ili tuweze kufanya hii huduma lazima uilipie wewe ambaye umenufaika nayo. Si unaona, unajiona mjanja? Mungu atakutandika na ugonjwa mmoja ambao utatakiwa uende India ili utafute hela ya kwenda India, wakati wewe labda ungelipa hata 1,000,000 renew ya dada, unatakiwa utafute 50,000 mpaka 100. Yaani bwana, njia za Mungu bwana, mimi huwa nasiogopa vibaya mno. Kwa hiyo sinaga stress na dada ambaye ameamua kuendelea na bosi kimya, kwa sababu hata dada na wewe utakuwa unazunguka tu hapo. Kwanza mambo yanaanzaga kwamba dada anapoendelea kimya na bosi, picha linaanza alivyokuwa anapewa mishahara yake kwa wakati, hapewi tena. Bosi alikuwaga labda hamkoromei sana, au hampigi, anaanza mpaka anampiga, anambabua makofi. Wanalalamikiana huko, mwenzangu, yani siwezi kurudi pale maana niliendelea na bosi. Yani huyu bosi anachonifanyia, lakini siwezi kurudi kule kwa sababu kule nilifanyaje? Ninasema na bado hivyo kwa sababu kila kitu kina malipo. Jamani, malipo ni hapa. Kwa hiyo usimfanyie mtu ubaya. Kwa hiyo mimi huaga tu nasema kama wewe unaendelea na bosi wako bila kufuata utaratibu, haina shida. Wewe Mungu mwenyewe anajua adhabu atakayo hapa, kwa sababu ameshasema usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Wewe bosi ungekuwa ndio mwenye huduma kama hii, alafu mtu akafanya hicho ulichokifanya, wewe usingependa. Sasa kwa nini umfanyie mwenzako? Wewe dada, ungekuwa ni wewe unawasaidia watu wasiojiweza, wasiokuwa na uwezo, wanapata pa kuanzia mpaka mnaanza kunawiri, mnapendeza. Mnarudije hapa mpaka mimi nasahau, nasema hawa ni wadada, ni mabosi. Mmependeza mlivyopata mazingira mazuri, mabosi wazuri, mishahara mizuri. Mnatulipa upumbavu wenu, ujinga wenu, utapeli wenu, wizi wenu wa kwenda huko kuendelea na mabosi wenu bila mikataba. Nakwambiaje? Yani utashangaa ndugu yangu, badala ya ukipiga hatua 2 unarudi 10 nyuma.
sio kanuni yangu, ni kanuni ya kimungu. Kwa hiyo uwaga sina shida na watu wa namna hiyo. Najua tu kwa sababu hawajui kanuni za Mungu zinafanyaje kazi. Ndio maana mimi wadada hawa nikawawekea utaratibu mkali wa kuhakikisha ahadi niliyomwahidi bosi lazima niitimize. Nikimwambia dada ni mwaka mzima, ni mwaka mzima. Asipomaliza huyo tutampa mwingine mpaka amalize ile ahadi tuliyompa. Kwa nini? Kwa sababu mimi sitaki mambo ya laana, sitaki mambo ya nini? Yaani hizo ahadi za kuonekana ni waongo. Kwa hiyo hao wadada ambao hawataki kukatwa dhamana, niliwaambia marufuku kwenye Wadada Center, msilete pua zenu hapa. Mimi sitaki kabisa hizo biashara za hivyo. Okay, sawa. Mshahara bei gani? Sasa maswali mnayouliza sasa hivi nimeshayajibu huko juu. Kwa hiyo nafikiri nimalize, halafu nipate time labda ya kudownload hii video niirudie, niiweke. I don't know, lakini kama nitaweza kufanya hivyo leo. Bosi akimtoa kazini before mwaka uishe. Je, bosi anakutoa kazini kwa sababu ya uzembe, kutokufanya kazi vizuri, nidhamu mbovu, kama huyo dada Lea tuliweka content yake hapo? Mtu kama huyo hamna mtu anaweza kukaa na wewe. Na sisi hapa mapema tunakufundisha, ndio hayo yaliyoko huku. Tunakwambia kabisa vitu gani vinaweza kupelekea mkataba wako ukavunjwa. Kwa hiyo bosi akikutoa kazini lakini kwa uzembe, kwamba huyu dada afanye majukumu yangu vizuri, huyu dada ni kiburi, ni jeuri, ndio hicho kilichomtokea Lea. Akakimbilia polisi, akakimbilia Chodau, chama cha wafanyakazi, akajua yeye ana haki. Alipofika kule akagonga mwamba, akarudi hapa na tukafanya naye content, tukamchamba kama mlivyoona kwamba huwezi kudai haki bila wajibu. Kwa hiyo usiseme bosi akinitoa kazini. Hakunaga mtu anakufukuza kazi kama unampa thamani, my friend, hayupo. Ukishaona tu sehemu hitajiki, jua wewe ni hauna thamani yoyote unayotoa. Kama ni kazi, ufanye kazi za watu vizuri, either kwenye eneo la tabia au kwenye eneo la ujuzi. Kuna eneo moja ambalo linakuangusha, na wengi huwa wanaangushwa sana na tabia mbovu. Kama yule alikuwa anasemwa zaidi kwa ujeuri, yani mjuaji, na sisi tulimuona hapa kwenye kile kipindi, tulimuona ni mbishi abiliki. Sasa nani atakana wewe? Unataka uende kwenye nyumba ya mtu uanze kuwa bosi wake, uende uanze kumwelekeza? Uliona wapi? Hizo ni adabu za wapi? Umefundishwa wapi na nani? Na huo ujuaji ndio huo tunaenda nao, jinsi tunavyoona huko kwenye mitandao, watu wanamtukana rais, wanatukana mamlaka, watu wanatukana viongozi. Ndio hiyo attitude tunayo. Hata tunapoenda eti kwenye kwa mabosi huko, unataka kumletea ujuaji nyumbani kwake. Subutu, kwa nani? Kwa hiyo sisi tunawaelekeza, ndugu yangu, unataka kufanikiwa, nenda na mwongozo huu, nenda na haya, kafanye kazi kwa staili hii. Wewe unatoka hapo unaenda na ujeuri wako uliokuzwa nao, malezi na makuzi uliokuzwa nao nyumbani kwenu, hutoboi. Kwa hiyo bosi akikutoa kazini kwa uzembe wako, na wengi waliotolewa kazini, yani wengi ni uzembe, ni kuto kufanya kazi vizuri, ni wajeuri, ni viburi, yani wana tabia mbovu kwa kifupi, wengi. Dhamana yako inaenda, tunampa dada mwingine kwa dhamana yako, kwa sababu wewe ndio umesababisha mkataba ukavunjika. Ungefanya majukumu yake vizuri, mkataba usingevunjika. Kwa hiyo kuna wale mabosi ambao wao wenyewe, na hao ni wachache mno. Anakwambia bwana, mimi labda sasa hivi hali yangu ya kiuchumi imeyumba. Alishawahi kutokea bosi mmoja akasema hali yangu ya kiuchumi imeyumba, kwa hiyo nitahitaji tu dada tena. Akarudi chini akasema, huyu dada nitaomba mnipe wa level ya chini, lakini yule dada anakulipa mshahara wako wa mwezi ambao hujafanya kazi. Okay? Kwa hiyo bosi na yeye ambaye atavunja mkataba sio kwa sababu zako wewe, za kwake, kwamba either sasa hivi siwezi kulipa, maisha yangu yamebadilika, au nasafiri, umeona, au yani anakuwa na sababu zake ambazo hazihusiani na utendaji wako wa kazi au hazihusiani na nidhamu yako. Unakuwa salama, bosi anakulipa mshahara wa mbele. Okay? Kama fidia, wewe unarudi zako kituoni, dhamana yako inakuwa inaendelea kuhesabika kwamba ipo. Hiyo hela haiwezi kuchukuliwa. Kama unataka kuendelea na kazi, unaendelea na kazi mpaka umalize mwaka. Sisi lazima umalize kazi na sisi. Ukienda kazini, bosi wako akakatisha mkataba kwa sababu zake, labda ulikuwa umekaa miezi 5, atakulipa fidia. Ukirudi hapa, sisi tunakudai miezi 7, sisi kama Wadada Center, kwa sababu mkataba unaoingia sio wewe na bosi. Unapokuja hapa, unaingia mkataba na kituo chetu. Kwa hiyo mwaka lazima umalize chini ya taasisi yetu au chini ya mradi wetu. Kwa hiyo umefanya kazi sijui mahali, bosi kasema mimi basi ulikuwa umekaa miezi 10, ukirudi hapa ndugu yangu tunakudai miezi 2.
ndio tukupe dhamana yako. Kwa hiyo tutakupangia kazi sehemu, utaenda kumalizia miezi yako miwili, ukirudi hapa tumemalizana, unapata dhamana yako, we are good. We are happy, you are happy. Ndio hivyo. Okay? Mbona kimya? Nimeuliza vipi kazi napataje? Kazi nimeshasema jamani, pigeni simu. Wale mnaoulizia kazi, pigeni simu. Na kuna maswali nimeshaelezea huko juu, kwa hiyo sitataka kuyarudia, ila upite tena hii video, nitajitahidi ni download niirudishe ili uweze kuona nilivyoelezea. Maana sasa nitakuwa naelezea kitu hicho. Okay? Nenda ofisini, piga simu, usije ofisini, piga simu. Kwa sababu kuna watu wanatoka huko labda yuko Geita, yuko Musoma, yuko Kagera, hawezi kuja ofisini. Piga simu. Na kama simu iko bize, andika ujumbe. Okay? Kwa ufupi tu, labda nahitaji huduma ya dada au nahitaji kazi, utaratibu ukoje? Okay? Namba za simu ziko wapi? Ziko kwenye profile yangu. Dajoi, kwa hiyo dada analipwa kila mwezi? Samahani, sijaelewa. Ndio, dada analipwa kila mwezi, isipokuwa zile hela za mwanzo ambazo ni dhamana. Zile hela za mwanzo lazima zije ofisini, na hizo zinakuja ni hela zako, sio za kwetu, ila tunachotaka tu tuheshimiane, ufanye kazi kwa mteja wetu vizuri, alafu umalize ulinde mkataba wako. Kama kweli ni mtu ambaye umekuja ni mpambanaji, unataka kazi, unatafuta, una malengo yako, ukimaliza mwaka unakuja hapa kituoni kwetu, tunaagana vizuri, tunakupatia hela yako. Kwa hiyo tukishaondoa ile dhamana, hela zingine zote kila mwezi unalipwa mpaka utakapomaliza mkataba. Okay? Sawa. Naona watu wataogopa kumchukua kwa tabia yake. Nani sasa? Lea? Nafikiri unamwongelea Lea. Ndio wajifunze sasa wadada, na sisi tunaweka hivi, tunashare hivi ili wajifunze. Okay? Yaani mtu kama Lea ni mtu ambaye yeye kama akijua kosa lake, kwa sasa tumemwambia aende akapumzike, ajitafakari, alafu kama ataona anahitaji kufanya kazi chini ya mradi wetu, sasa ajifunze namna ya kufanya kazi kwa kufata utaratibu na sio ubishi na ujuaji. Kwa hiyo kwa sasa ameenda kwao kupumzika. Kama ataamua kuendelea na mishe mingine sawa, lakini kama akitaka kurudi, yani hapa lazima arudi kwa taratibu zetu. Hatutaacha kumpa fursa, tutampa last chance. Kuna wadada tumewapa chance za mwisho, kaambia tunakupa hii nafasi ya mwisho, ujirekebishi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anatupa chance. Kwa hiyo mtu anaenda kwenda kufanya madude yake kwa sababu yeye alikuwa anafikiri ni mjanja sana au ni mjuaji sana, lakini anapogonga mwamba, mara nyingi huwa tunajifunza baada ya kukosea. Ukishakosea ukaharibikiwa, ukajikwaa, ukadondoka, ndio masomo yale yanaingia. Kwa hiyo tungekuwa tumeshampa warning, chance nyingine, tungesema huyu kwa kweli hawezekaniki. Wewe umeandika nini hapo? 1,500,000 mpaka 800,000? Hapana, hatuna 800,000, tuna 500,000 hapa. Ndio, na mkoani anatuma nauli. Sijaelewa swali lako. Wadada wenu wanaanzia mshahara wa shilingi ngapi? Nafikiri ndio huyu kakujibu. Hapana, sio 800,000 my friend, ni 1,500,000, 300,000, 500,000. Mshahara ni 1,500,000, 300,000 kwa 500,000. Okay? Sio 800,000. Asante kwa kunisaidia, lakini ulikosea, hiyo sio 800,000, ni 500,000. Yeah. Kwa hiyo ukiwa na tabia mbovu ambazo tumeelekezwa kwenye mwongozo, sisi huu mwongozo, vitu vingi tulivyochukua ni vile vinavyoendana na neno la Mungu. Okay? Kwa sababu watu wengi wanakuambia nataka dada ambaye ana hofu ya Mungu. Tafsiri ya hofu ya Mungu ni nini? Ni tabia nzuri, mtu ambaye ana upendo, mwadilifu, mwaminifu. Ndio anachotafuta. Yaani hitaji la kwanza la mabosi wote, miaka 15 nimefanya mradi wa Dada Center. Bosi anakuambia nataka dada mwenye hofu ya Mungu. Hata awe nani, bosi anatanguliza kitu inayoitwa hofu ya Mungu. Ina maana watu binadamu, hata kama tunamkosea Mungu, lakini sifa za Mungu ndio tunazotaka kwa watu wengine. Hata kama lijitu, hujaona kuona mwanaume malaya mbwa ambaye zipu yake haikai juu, si ndio? Lakini asikie mke wake naye kafanya hivyo, anaweza kuua, au yeye atamwacha kabisa, wakati kila siku lenyewe linatembeza nani yake huko, na huyo mwanamke amevumilia, lakini yeye siku atasikia. Okay.
Jamani, nimewambia mtaptapu, mmegoma. Shauri zenu. Haya, mi natoka, nikishaona skrini ime nani, natoka. Haya, bye. Hamtaptapu, kwa hiyo skrini imesizi. Sijui kama bado tunaendelea au bado limesizi. Niulize wadada wa kazi, kwa hiyo bado mpo? Niulize wadada wa kazi wa ndani wa Tanzania huwa na hofu kwenye mradi wetu wana hofu lakini hofu zenyewe ndio hivyo, ni hofu ambazo kutokana na mazingira ya kazi inabidi uangalie ratiba za bosi wako zimekaaje. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwa mwezi angalau dada apate hofu mara 2 kwa kuanza. Huko tunakoenda mbeleni huko tutakuwa labda kila weekend dada anapata hofu, lakini kwa sasa hofu ni 2 ambazo dada anaweza kwenda kutembea kwa ndugu jamaa na marafiki. Okay, tutaptap jamani, kwa kweli mtaptap, maana imesizi hapo. Kwa ndio hivyo ndugu yangu, hofu ndio hivyo, lakini kwa kweli mazingira ya Kitanzania bado tuna mchakato mrefu sana wa kurasimisha hizi kazi. Waajiri nao wazione ni kazi kama kazi nyingine, kama ambavyo wao wanaenda kazini Jumatatu mpaka Ijumaa. Jamani, wewe nani ananipigia simu na anajua niko live? Sisi huku Kenya ni kila Sunday majority. Kenya kidogo unajua mko mbele ya muda. Na mdogo wangu Dajoy nimlete, ana shida ya kazi. Awe tu anaingia kwenye kategori zetu. Kuanzia miaka 18 mpaka 35-40, awe ni mzima wa afya, anaweza kupambana kubinuka na hizi kazi. Anakaribishwa. Lakini pigeni simu ili muambie vitu ambavyo mnatakiwa kuja navyo. Haya jamani, tumalize. Bado mpo? Bado mpo au ndio imesha sizi? Imesha sizi au bado mpo? Sielewi. Tupo. Okay. Gharama anazotoa bosi akihitaji dada, piga simu. Sisi tuna premium order ya masaa 24, tuna express ya wiki 1, tuna normal ya wiki 8. Kwa hiyo sasa gharama zake piga simu ili uweze kuelekezwa. Okay? Piga simu. Piga simu, lakini tunahudumia watu ambao ni wa kipato cha kati na cha juu. Kipato cha kati na cha juu. Tupo. Okay? Sawa. Kwa hiyo piga simu ili uweze kuelekezwa vizuri, ila tuna premium order, gharama zetu premium, express na normal, wiki 8, wiki 1 na saa 24, lakini tunahudumia watu wa kipato cha kati na cha juu. Okay, kuna swali? Labda dakika 5 za mwisho. Dakika 5, lakini Kiswahili kigumu, but you are doing a great job. Asante sana, asante, nashukuru jirani. Dakika 5 za mwisho jamani, tumalize live yetu, si ndio? Nimejibu vitu vingi. Kwa wale ambao mmechelewa, nitajitahidi kuidownload hii video niweze kuwawekea replay muweze kufuatilia kama unaweza kuangalia 1 hour. Mimi video zangu sio za vichekesho, sio za sekunde 2-3. Naweka video za kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo kama una time, una bando,
Nitakuwekea hapo hii replay yake uje uangalie, usikilize vizuri, maana maswali mengi, kuna maswali nimeacha kuyajibu kutokana na kwamba yanajirudia. Sorry, kuna mtu nimemtolea hela hapa anasema haijatoka, kwa hiyo imebidi ni nani. Nafikiri tumeridhika na live yetu, si ndio? Na hata hakuna tena maswali. Nilikuwa natarajia kama kuna maswali tofauti. Nilikuwa naongelea nini ile ya wanaume ambao ni washenzi wanaokuaga wauni. Si ni pointi gani nilikuwa natoa huo mfano wake, ndio simu ikaingia ikanikatisha. Lakini nakumbuka nilikuwa naongelea huo mfano, mwanaume ambaye zipu yake haikai juu, yeye na wanawake, lakini siku asikie mke wake ana jambo lake au ana chiti, ataua. Kuna kitu nilikuwa natolea huo mfano. Nani anakumbuka? Umesema namba naipata wapi? Vile iko kwenye profile, nenda kwenye profile yangu utaiona. Nakupenda Dajoy, umenifanya mpaka sasa hivi nimefika hapa, kwa kweli nashukuru. Amina. Hayo ndo mambo sasa. Yaani mimi hivyo ndio vitu nataka kusikia, kwa sababu najua kabisa niko hapa kwa ajili ya kuwainua wanawake kielimu, kimaarifa, wajitambue, waache kuendekeza upumbavu, ujinga, waache kutanua miguu, watanue akili, waishi vizuri. Wewe ukiwa na hela yako mtu atakuletea ujinga? Ukiwa msaidizi mwenye nguvu, subutu. Utaheshimika kwenu, kwa wazazi wako, kwa mume wako, kwa ndugu zako, kama mwanamke wa Mithali ya 31. Yule ndio role model wangu. Lakini umebweteka hapo, kisa una matako makubwa, makalio makubwa na miguu minene ya bia. Maana mjinga mwingine akaniambia, hivi hiyo miguu ni yako au imechomekwa? Nikasema nyie ndio wale wa kuringia miguu, utabaki na utakula hiyo miguu yako. Watoto hawaendi shule kwa miguu. Hiyo miguu yako ya bia hailipi ada, haiweki chakula mezani. Okay, na hayo makalio yako yatatumiwa, yatagaragazwa mpaka utakoma, utachakaa. Tanua akili, acha kutanua makalio, acha kutanua sijui vitu gani huko, acha kumaliza ngozi, mikorogo ya kila namna unajua, lakini ujuzi wa kupika vizuri kwa ajili ya biashara, sio kupikia bwana. Pikia bwana wakati una hela yako nzuri, hapo nitasema kweli unapika, una mapenzi. Unapikia bwana huna 100, huna shilingi, huna hela, ni biashara tu unafanya, unampikia ili aweze kukuhudumia vizuri. Lakini na bado wengi mnahudumiwa, basi mnahudumiwa tu wa kweli. Hakuna cha huduma, hakuna cha nini, ndio kwanza atakupiga matukio mpaka ukome. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwapa empowerment, okay, kuwasaidia mjitambue na mjue thamani yenu na muweze kuheshimika kule mnakoishi. Eti hiyo mimba ulipata wapi kama ukutanua? Yaani issue sio kupata mimba. Wanawake wengi wanaokuja hapa wameshapata mimba, wana watoto ambao wanakimbizana, hawana uwezo wa kuwahudumia. That is the point. Swala sio kupata mimba. Swala ni kwamba usikimbizane kupata mimba kabla hujaandaa mazingira. Mtoto ni majukumu. Hata huyo mwanaume wako atakuhudumia siku za mwanzoni. Wanaume wengi huko ndani na wenyewe wanahitaji support ya wake zao. Na Mungu sio mjinga alipoleta mtu anayeitwa msaidizi. Mungu hakumletea mwanaume mzigo, alimletea msaidizi. Na nawapa mfano wa mwanamke wa Mithali ya 31. Kwa Waislamu huwa nawaambia wanawake, role model mwanamke pale ni yule mke wa kwanza wa Mtume. Yule amemsupport Mtume kwenye huduma yake. Kwa hiyo kuwa mwanamke unayetoa support, sio tu support ya kufua maboksa na kupika, support hata ya kiuchumi. Kwa hiyo ndugu yangu, ninaposema kutanua miguu badala ya akili, watoto wadogo hawajajenga ujuzi wowote, hana kazi, hana biashara, yeye biashara yake ni uchi wake. Hapana.
Hapana, msiwadanganye wanawake, na nyinyi msikubali kudanganyika, kwa sababu sijui wale waliosema hivyo ni mwanamke, anajua mwenyewe. Tanua uchi wako upate watoto, lakini wahudumie. Usianze kukimbizana, wewe kanitelekeza, wewe kaniacha, wewe nini, mara ustawi, mara wapi. Utachoka, utachakaa. Wewe tanua, lakini hakikisha wanaokuja unaweza kuwahudumia. Huyo bwana awepo asiwepo, maisha yako yanasonga. Hayo ndio mafundisho ninayowapa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi duniani, hatuishi na malaika, hatuishi mbinguni. Kwa hiyo hapa lazima utumie akili. Umeona wenzako huko wametelekezwa, wameacha, wamezalishwa, wewe bado unaendelea kwenda na njia hiyo hiyo. Kwa nini usijihami kwa kujiandaa? Hayo ndio mafundisho yangu. Kwa hiyo kama kimekuuma ndugu, pole, ila ujumbe ndio huo na habari ndio hiyo, ukweli mchungu ndio huo. Natamani siku moja nije nitoe ushuhuda kwa Wadada Center. Karibu, karibu. Ukisikia tunatangaza workshop uje, ndio sehemu nzuri sana ya ushuhuda. Siku za workshop huwa tunatangaza kwamba tutakuwa na workshop. Kwa hiyo karibu kwenye workshop utoe ushuhuda wako. Haya, mimi nimemaliza jamani. Nafikiri kwa leo hii video itakuwa imekusaidia kwa namna moja au nyingine, sababu mwisho wa siku mimi ninaamini ni taa ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu. Ndio neno la Mungu linavyotuagiza, tuwe nuru, tuwe taa. Maneno tunayoyazungumza yawasaidie watu, yawape watu mwanga. Tufanye project ambazo zitawavusha watu kwa hatua hizo hizo ndogo ndogo. Kwa hiyo na watakia kila laheri, Mungu awabariki. Tukutane tena hapo kesho. Na of course na live nyingine kwa ajili ya huu mradi wangu wa maendeleo ni mimi. Ili ni bonge la project la kutoka zero up to hero. Hii hapa nilikuwa nazungumzia tu uboreshaji wa kazi, tufanye kazi zetu kwa ubora na kwa uaminifu. Lakini huu ni kuanzia zero, pale pale ulipo. Hii biashara ya kusema hakuna kazi, huu mradi huu unakomesha kabisa, unaondoa kabisa hiyo kitu inaitwa hakuna kazi. Sio kwamba hakuna kazi, ni wewe umefunga ufahamu wako na hutaki kuziona fursa kwa sababu ya ego na status ya na degree. Na mwingine hapa akasema ujinga wake, una elimu unafundisha watu. Sio sina elimu nafundisha watu, sina elimu, lakini watu wamebadilisha maisha yao. Sio kufundisha tu, watu wanabadilisha maisha yao kupitia maisha yangu mimi, kupitia kitu ambacho nimekianzisha mimi. Sasa wewe mwenye degree umeanzisha nini? Una kitu gani ambacho hata wewe mwenyewe kimekusaidia? Kwa hiyo tunaenda Instagram kule kwa ajili ya huu mradi huu. Takuwa na live nyingine Instagram kwa ajili ya hii live kwa ajili ya huu mradi wa maendeleo ni mimi. Ila kwa nyinyi watu wa Wadada Center, wadau wetu wa mradi wa Wadada Center, na mwongozo wetu ndio huo. Unataka kulipwa zaidi, ongeza. Lakini kwenye content zinaendelea kuja kama kawaida. Hata hii video yenyewe na imani nitaweza kuirudisha hapa kama recorded, yani ambayo nimeidownload. You always Joyce, unasema ukweli. Mimi nakupenda. Amina. Nashukuru sana, ingawaje sio wote lakini sijali sana kupendwa jamani, najali kusema ukweli, kwa sababu ukweli ndio unamweka mtu huru, si ndio? Ukiwa huru basi unaishi, unakula bata, unaenjoy yani. Kwa hiyo nashukuru sana. Haya jamani wapenzi, muwe na wakati mwema.